Mpenzi mtazamaji, niko na mzee, huyu ni baba wa familia. Tunataka kujua yeye anazungumza nini juu ya ukatili. Kumbuka kauli mbiu yetu, kataa ukatili, wewe ni shujaa. Na mzee wangu, habari? Nzuri. Hebu niambie, unapenda nijue majina yako na unashughulika na nini na unaelewa nini juu ya ukatili? Iwe ni sehemu ya kazi, sehemu ya nyumbani. Mimi naitwa Dr. Kasusu. Ni daktari. Naam. Ni tabibu kwa lugha ya Kiswahili. Ndio. Ukatili upo aina nyingi. Kama ulivyoniuliza kwa ajili ya kwa sababu ya wazazi. Ukatili bwana kwa wazazi unafanyika sana tu. Sawa. Sana, lakini wazazi wa kiume sio waongeaji. Ila wazazi wa kike wenyewe wakifanywa ukatili. Ni wepesi kuongea. Kwa mfano mwanamke akifanywa makosa na mume wake, ni mwepesi kushtaki, amepigwa, amenyanyaswa, anakuja kushtaki. Hata kama amepigwa na kwanza, hata kwenda kabla ya kwenda polisi, anakuja kwetu. Hospitali kwetu, anatuona. Anatuomba ushauri, anatuomba tumsaidie matibabu. Tunamsaidia, lakini ushauri wetu nasi tunamwambia aende mbele ya haki ili akapate huduma zake vizuri. Na kabla ya matibabu huwa tunawashauri kwanza wapitie polisi waje na karatasi ya P3 ili tuwahudumie. Sawa. Na katika kukaa kwako, kwa sababu wewe ni baba mtu mzima. Ndio. Na mara nyingi sana watu wanakuwa wanafanywa vitendo. Naona wakina mama ndio wanaokimbilia zaidi kusema. Wewe kama daktari umekushuhudia wanaume wanakuja wakiwa wamefanywa jambo la ukatili, wakawa wanakuja labda kutibiwa kwa sababu ya ukatili uliofanywa na wake zao? Ni kweli wamekuja, lakini sio kwa wingi kama wanapokuja wakina mama. Kwa mfano hapa miezi miwili mitatu iliyopita, kuna baba mmoja alifanywa ukatili mbaya sana na mke wake. Mke wake wa ndoa ndio waligombana, lakini ilifikia hatua yule mwanamke alimshika sehemu zake za siri, akamvuta. Baba alitia amri kwa yote alichokuwa anaambiwa. Kwa hali hiyo, kwa kweli ilimtia maumivu sana. Ndio kisa cha sisi kujua, kwa sababu alikuja hospitali. Alishindwa kwenda polisi, alikuja hospitali moja kwa moja. Kwa sababu hiyo ni kesi ya polisi, tulimshauri sana kwenda polisi, alikataa. Kataa kabisa, katu hakukubali kwenda polisi. Akasema atakuwa amejitia aibu yeye kama mwanaume kupigwa na mwanamke. Lakini aliumia. Lakini panapokuwa na maumivu, aibu ni ya nini? Kwa sababu kama ni amefanywa kitendo cha ukatili na mke wake, lakini mke huyo huyo akiwa mume ndiye amefanya, kwa vyovyote vile inamaanisha kwamba huyo mwanamke ataondoka aende mahali kwa kutafuta haki yake. Lakini mwanaume, unadhani kwamba namna hii kwa sababu ya hizi ambazo wamama wanafanya kwa wame zao, hapo wanaume wananyamaza, unadhani athari zake ni nini kwa kizazi kinachokuja? Kwa kizazi kinazokuja athari inakuwa kubwa, na ndio kunakuwa na mabadiliko. Wanaume hasa wale wenye umri mkubwa. Ndio. Wanawapenda sana wake zao. Ndio. Wanawapenda sana. Sasa kutoa aibu yake kuipeleka nje, aonekane yeye amedhalilishwa na mwanamke. Kwa kweli walikuwa wanajisikia unyonge. Na wakishamaliza pale wamemaliza. Hamna kitu kingine kinachoendelea. Upendo unarudi kama kawaida. Lakini kwa kizazi kinachokuja sasa hivi hawana subira. Ni tit for tat. Wakifanywa na yeye anajibu. Hata kama hakujibu sasa hivi, basi atakutegea. Atakuvutia muda, atakujibu tu. Majibu yake utapata. Kwa badala yake sasa, badala ya kuwa na kizazi chenye upendo, kitakuwa kizazi ambacho kimevurugwa, kina ukatili mtupu. Tena wa hali ya juu sana. Ushauri wako ni nini, mzee wangu? Ushauri bwana mkubwa hapa, ili somo ni kubwa, linatakiwa lianzie darasani. Shuleni. Naam. Sasa shuleni. Kule walimu ndio wanatakiwa waanze zoezi, wahamasishe ule upendo uliopita wa wazee. Bila kuhamasisha ile hali ya wazee,
hali ni ngumu kwa sababu sasa hivi unaona ndoa hazidumu. Ndio. Kitu kidogo tu ndoa inavunjika. Kitu kidogo tu ndoa inavunjika. Watu wanaume sasa hivi hawana subira. Unaona, na hakubali kunyanyasika. Lakini waangalia wazee wetu wamezeeka, wamejukuu mpaka leo wapo mke na mume. Lakini sasa hivi vijana yeye haoni shida, anaacha leo kesho anaoa mwingine. Kwa hali ni hiyo. Kama hali imefika hapa, kwa sababu wazee huwa mnakuwa na vijiwe, je, umewahi kuthubutu kuongea na wazee wenzio juu ya swala hili la ukatili ambao tunafanyiwa, wanafanyiwa na wake zao? Na je, kuna mwitikio wote ambao uliupata? Kwa kweli sikufiche, mimi ni daktari. Ndio. Mimi ni kiongozi wa msikiti. Sawa. Tuna kikao, tuna kamati ya msikiti. Huwa hatukubali ndoa kuvunjika. Sawa. Sisi hata kama ulifanyika ukatili wa namna gani, lakini tunaiombaga ili hali ipotee, mawasiliano yarudi kama zamani. Okay. Sasa unadhani bila serikali au vyombo vya sheria kujua kwamba kuna ukatili unafanyika ambao umeonekana ni wa hali ya juu, unadhani kwamba kunaweza kukawa badiliko kwa huyu mtu wa pili? Kwa sababu tunaweza tukasema mtu wa dini, lakini kumbe yeye dini haijakaa sana moyoni, ujamii haujakaa sana moyoni, na maana utu haupo. Je, mnadhani bila mkono wa sheria kufanya kazi anaweza akabadilika? Anaweza akabadilika, itategemea mmeanza kumshauri kwa namna gani. Kwa mfano, kuna siruhusiwi kumtaja jina, mimi na jirani yangu mmoja alifanya tukio na mke wake vito. Ile ndoa ikawa imeelea hewani. Lakini mwanamke alifuatwa kuulizwa na imamu wetu, akaeleza mwanzo mpaka mwisho. Akamfuata mwanaume akamweleza mpaka mwisho. Lakini tuliwaita msikitini, tukawaweka kikao, tukawaambia ushauri mzuri tu, tukarudisha ile ndoa kwenye hali yake, na ndoa imeendelea mpaka leo hapo. Na hamjawahi kushuhudia tena? Yaani vurugu hamna. Na yule mama ni mpikaji wa vitumbua, baba ndio anaenda kuuza, ili hali imerudi vizuri, anauza vitumbua vyake vizuri. Yaani kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Mtanzania, kataa ukatili, wewe ni shujaa. Baba ameeleza maneno yamekuwa mazito kidogo. Ukiasikiliza, kama umemsikiliza kwa makini, utaona kwamba wanaume sisi tunafanyiwa ukatili, lakini hatusemi popote. Tunahitaji kutoa neno. Tuachane na swala kuona aibu, tutakufa. Maana kama inafikia hatua unakamatwa sehemu ile ya chumbani, alafu unaenda hospitali, unaonekana una matatizo, alafu usemi chochote, hiyo ni hatari. Kauli mbiu yangu, kataa ukatili, wewe ni shujaa. Mzee wangu, mimi nakushukuru sana. Asante. Ya, nakushukuru sana. Amen. Asante sana. Kataa.